Nimesikia wasema like chanzo mwanzo ilikuwa uongo. Like uongo aina gani ya uongo? Nieleze tu, nifafunulie mie nipate kuelewa. Uongo gani? Si unamjua Mary, my best friend. Si alikuwa anakuja hata kukutembelea na wapata mkila mpaka sapa chumbani. Umekuwa na Mary, umekuwa mnakuwa na urafiki na Mary for a long time. Lakini mimi sikuwa nimejua. But imefika mahali kuona vile Mary ana react akiwa kwa nyumba ukiwa, nikaanza kujua at least there is something mna hide. Sasa ikabidi nianze tu kuenda polepole. Unajua si lazima nitumie mtu kujua ukweli. Nilienda tu kuinvestigate mwenyewe. Na nikakuja kugundua wewe na Mary mmekuwa kwa relationship. Na uniambi. Na unajua Mary na mimi ni watu tumetoana mbali. Hiyo kitu iliniuma. Ni kama yani imefika to an extent. Unanidharau. Unachukua my best friend. Heri ungechukua jirani. Lakini si rafiki yangu. Rafiki yangu mwenye naona ni kama my own sister. Hiyo ilikuwa ni madharau. Sara. Na ulinikalisha hata chini niulize mbona niliamua kumove on na Mary ama maybe kukucheza na Mary. Sasa hii ilikuwa sababu ya wewe kuniambia ni kwa nini unaenda na Mary kama nilikuwa na hitilafu mahali. Unaniambia uko wiki hapa na hapa rekebisha. Kama nashindwa kurekebisha uko na right ya kuenda, lakini uwezi choose tu waamua tu kuchukua hiyo tu decision bila kuninvolve. Unaona? Hiyo umeshaniona hata sifai. Itabidi tu nikueleze. Manake mimi leo nataka tu tuongee wasiwasi maneno yote. Tutatue kila kitu. Mimi kukuplay na Mary enyewe haikuwa kupenda kwangu mimi. Lakini wajua sisi wanaume huwa tumependa ule utulivu kwenye ndoa. Tumependa utulivu. Lakini shida yako moja, Sara. Kelele. Hey. Ulikuwa unaniaibisha. Manake tulipoanza ulikuwa ule msichana mrembo, mzuri, mtulivu. Tulivyoingia tu hivi kwenye ndoa baada ya miezi 4. Enyewe mie nilijiona ni kama ile duster ambao wao huchukua piga nayo deki pale sakafuni. Nilijiona hivyo. Manake heshima hauko hapa hata mandugu zangu. Mimi tangu niwe na wewe sikuwa naona like wewe ni wa vita. Ili kutoka wapi? Ulikuwa unapiga mpaka mamangu nyumbani. Sasa hii ya kusema mimi sikuwa na heshima mpaka kwa ndugu zako. Haujai niambie mimi sina heshima kwa ndugu zako. Na pia unajua mtu kukua rude kwa mtu mwingine kuna sababu. Nikilikuwa nikijaribu kuelezea angalau wa kuongeleshe wako saidi yako. Unaona? Wanasema mwanaume sijui nini, yani wanaanza kuleta wanaongezea maneno. Sikuwa na option. Hapo lazima kila mtu angekuwa adui. Angalau wangenisaidia hata wa kuongeleshe. Lakini hakuna mwenye alikuongelesha. Kila mtu anakusupport. Sara. Na ni vizuri leo umeleta hata umetaja jina la Mary kwenye ile mazungumzo yetu. Rafiki yako huyo ndiye alikuwa ananielezea chochote. Ingawa sikuwa najua yeye ndiye alikuwa maybe anaingia kati kuvunja ndoa yetu. Lakini kingine ukimwona wewe na yeye sikusema vibaya lakini alikuwa sawa. Sorry to tell you that. I'll just be frank maybe to tell you everything. Alikuwa sawa kwa kila kitu. Mary alikuwa like respectful lady. Sisi danganya. Of which hata mwanaume yote angemwona angetamani kuwa naye. Wewe ndio ulimintroduce kwangu alivyoingia. Enyewe mimi alinichanganya. Niliona kumbe nilichagua nini ama nilichukua moa nikachana na mapera. Nilikuwa na shida mimi kuchagua. Kwa
Alafu sasa sira zako kuja kupigana na mandugu zangu kwenye boma. Kutukana mamangu mzazi kwenye boma. Na huyu mama ndiye mmoja ambaye amenilea mpaka kanifundisha, amenisomesha. Mpaka ikaja mahali mie tumekutana na wewe, tukaanza uhusiano. Alikuwa yule yule mamangu. Lakini sasa wewe ilipofika wakati mpaka wewe mwenyewe unasema uwezi kuwa nami kama mamangu yupo. Ulikuwa unataka nipeleke mamangu wapi?